Asante sana. Mimi kwanza kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu nataka nilete rambirambi zangu kwa jamii ya mzee Wili. Nimepata simu kutoka kwa ndugu yangu Kanongo Mzioka akiniambia kwamba amepoteza brother-in-law wake. Nikasema tena kwa sababu December tarehe 27 niliandamana na yeye kwenda kule Kwale kusika brother-in-law wake mwingine. Amesema ule alikuwa mdogo kwa huyu. Tukua huko Kwale karibu mwezi moja na nusu uliopita, na leo tuko hapa kuomboleza kifo cha brother-in-law mwingine. Nafikiria bile tuko tumuombee mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mama Pauline vile yuko. Sangine unasema ni hii ya mambo ya Mwenyezi Mungu, sangine unasema hii ni shetani. Lakini tuseme hayo yote tuweke mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kiwa na vifo karibu karibu na pia una mgonjwa, hiyo inaleta mawazo mengi katika boma. So kwa hivyo unastahili maombi yetu kama wa Kenya, aswa sisi watu wa Azimio. Nataka nikupikia asante sana mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka sijamjua jana. Tumejuana miaka mingi, mimi nikiwa mbunge kule kwetu Butere, nikiwa waziri tulikuwa pamoja kwa kusimama imara katika Azimio. Wale Wabunuasi wa siasa walikuwa wanasema Azimio inasambaratika, sijui Kalonzo anaenda upande ule, Raila anaenda upande ule. Wanapata aibu tukikutana pamoja vile tumekutana leo. Na hata siku ya leo tumepata osmosis kutoka kwa bishop. Hiyo osmosis imetuweka pamoja kabisa. Wale ambao hawako hapo na wako katika Azimio, principles wa Azimio wako kwa mambo yao, ambao wako weza kufika hapa, lakini sisi tuko imara katika Azimio. Na kuomba ndugu yangu Kalonzo Musyoka usimame na Raila Amolo Odinga na hao wengine ambao wako mbelenu, tuone ya kwamba hii inji maisha imekuwa ngumu kabisa. Na mnajua kwa sababu gani ambayo maisha imekuwa ngumu. Hata nimesikia atu tuna mwalimu anafundisha mchana lakini usiku anaenda kuwa watchman. So mmesikia hiyo? Hii ni kuonyesha maisha iko ngumu. Na iko ngumu kwa sababu ya uongozi mbaya. Na nina hakika nyinyi ambao mko hapa tukishikana na hao viongozi tutapeleka hii hinji mahali itasaidia nyinyi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sawa sawa. Mimi mwenyewe nimekuwa gavana kule Kakamega kwa miula yangu miwili. Nataka niseme nimekuwa na huyu gavana wenu muula ya kwanza bwana Malombe. Na mna gavana ambaye ni msomi, pangile nyinyi mtajua. Msomi wa hesabu na msomi wa mambo ya uchumi. Hii Public Finance Management Act, yeye ndiye alitunga hiyo akiwa kule katika
katika wizara ya fedha wakati huo kabla awe gavana. Tulifanya na yeye kazi karibu sana wakati niliingia kuwa gavana, nikawa mwenyekiti wa finance katika council of governance. Na yeye ndiye alikuwa ananiambia hiyo mambo bila alitengeneza kule. Mumshike huyu mjamaa, anaweza kuendesha hii jimbo la Kitui kuendelea mbele. Wenyewe mlifanya makeuzi, mkaleta mama wa nguvu pia. Sasa wenyewe pia mkarudisha yeye. Mumshikilie na huyo junior. Junior alikuwa seneta wakati huo, alikuwa ananiambia wewe Oparanya, nakasema sasa yeye ni gavana. Mlikuwa mnaongea kwetu, sasa wewe ni gavana. Watakuwa Mungu awabariki.